Riparian reserve yote hii. Hii riparian reserve yote. Mahali wananchi wameondoka. Sasa tutakuwa na mpango. Ile niliwaambia mpango ya housing. Ambayo itasaidia sisi hawa wananchi wanaishi katika slums. Na tuko na wananchi zaidi ya 7 million Kenya. Wanaoishi katika slums kama hizi. Na ndio nilisema lazima tuwe na mpango ya serikali. Na ndio nikaanzisha hazina ya housing. Watu wengi walikuwa wanapiga kelele, lakini mimi nataka niwaambie hivi. Kupitia hiyo mpango ya affordable housing, hiyo hazina ambayo tumeanzisha. Sasa hapa Kiamaiko, hawa watu wametoka hapa. Wiki hii, tunatangaza kandarasi ya kujenga nyumba 1,500 ambayo itafaidi watu ambao wametoka hapa, wao wataenda kuishi kule. Yenye mnanielewa? Kule Kibira tunaweka nyumba 1,500. Hapa Kasarani Mwiki tunaongeza nyumba 10,000. Wiki hii peke yake tunatangaza ujenzi wa nyumba 20,000 ambayo itasaidia watu wa Nairobi ambao wanaishi katika vitongoji duni kama hii, ili tuhakikisha kwamba every citizen anaishi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, ndio tuwache wananchi wetu wasiishi katika makao kama haya ambayo yanabebwa kila wakati na mafuriko. Hawa familia 1,040 tutahakikisha kwamba they have a place to call home. Meanwhile, as we have a comprehensive plan on how to sort out this problem of slum dwelling. Tumeelewana? Vile vile, nataka munisikize kwa makini. Mimi nilisema ya kwamba Kenya hii lazima tuwe na mpango ya kujenga manyumba. Wananchi wengi wanaishi mahali ambapo hapafai. Wananchi wengi wanaishi mahali hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, mafuriko ikikuja inabebana na manyumba ya wananchi. Na ndio nimesema ya kwamba sisi ambao tuko na pesa ya kutosha, tutalipa pesa ya housing fund, ndio tupange manyumba ya hawa watu wa chini, tuinue kila mtu katika ile mpango ya bottom up. Hawa namna gani? Kweli kiongozi. Tunaelewana? Mimi nimesema hivi.
wale watu wote ambao wametoka katika riparian reserve, wale watu wote ambao watahama manyumba yao ili waepuke janga hii, watakuwa ndio priority list yetu wakati tunawapatia ile mpango ya housing kupitia kwa social housing. Na ndio nimekuja hapa leo katika hii uwanja. Hii uwanja ni uwanja ya polisi na uwanja ya serikali. Sawa sawa? Hawa askari si mnaona wanakaa, wamekaa pembeni. Kweli kiongozi. Nimeongea na jamaa hapa anaitwa Victor Wekesa, ameniambia anaishi hapa na bibi yake na watoto wanaishi pembeni. So nimeshamwambia wiki hii kabla ya Ijumaa hapa tunatangaza kujenga nyumba 10,000 katika uwanja huu. Tunaelewana? Beneficiaries wa kwanza ni hawa askari wetu. Hawa askari kwanza tunawapangia mahali mzuri ya kuishi. Hawa ni watu wako na familia. Tunataka waishi mahali pazuri, wasiishi nyumba ambayo imezeeka kama hii. Alafu zile sehemu ingine itabakia, pia tutajengea wananchi hawa mahali ya kuishi. Thank you. Okay, madam. Thank you.